Pigeni sana mheshimiwa Rukuu makofi. Ningependa kumkaribisha mheshimiwa daktari Washira Karani kutoka jirani yetu hapa hivi wa Laikipia West. Tafadhali mpigieni mheshimiwa makofi aje awasalimie. Karibu mheshimiwa. Asante sana Your Excellency the Deputy President Republic of Kenya, Governor wetu wa Samburu, viongozi wote ambao wako hapa na wananchi wa Samburu, Your Lordship the Bishop, tumsifu Yesu Kristo. Majina yangu ni Daktari Washira Karani. Daktari Washira Karani, mimi ndio mjumbe wa Laikipia West. Mimi ni jirani yenu huko Rumuruti, huko Nyahururu, mukifika mko kwangu. Wakati na mimi si mgeni hapa, kambura nilikuwa mjumbe ya kuuza dawa, mimi ni daktari ya mifugo. Nilikuwa na duka ya kuuza dawa hapa na ingine pale Suguta Marmar. Kwa hivyo mimi nashukuru hapa ni marafiki zangu. Wakati nilisikia tunakuja Samburu, Your Lordship the Bishop, nilifurahi sana kwa sababu nilisikia tunakuja katika Catholic na mimi ni mwana Katoliki. Anishukuru kwa ya yetu kwa kutuimbia mzuri sana, Mungu awabariki. Mimi pia naungana na viongozi wengine ambao wameongea mbele yangu na najua viongozi wameongea, hivyo sina haja kuongeza maneno mingi. Mimi ni kumshukuru nyinyi wote mulisimama na sisi na tukaunda serikali. Na kitu kimoja serikali ya Kenya Kwanza inajua ni kwamba siasa iliisha usiku wa manane tarehe 9 mwezi wa 8. Uo ulipigia kura Kenya Kwanza ama ulipiga mrengo ule mwingine, ulifanya haki yako kikatiba. Serikali inaongozwa na Dr. William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua itafanyia watu wote kaja. Sawa sawa. Mimi sina mengi. Yangu ni kumuuliza tu, hata bishop mwenyewe amesema tufuate sheria. Kuna sikia kuna mtu ambaye ameanza kusema mambo ya maandamano, simemmsikia. Sasa serikali iko na miezi 3 jameni. Miezi 3 tu tangu tuichague. Hata mapia sisi tuyo tulipitisha 2 weeks ago. Kijana wako akioa ama kijana aolewe, baada ya miezi 3 utaanza maandamano hata hakuna mtoto. Si mpaka usubiri mpaka ifike miezi 9. Kwa hivyo tuipatie hii serikali yetu muda ndio itufanyie kazi. Mungu awabariki, asanteni sana. Pigeni tena daktari makofi watu wangu wa Samburu. Hiyo maneno ya mwisho yenye amesema, hiyo maneno ndio maneno, si ndio? Hata sisi kama Samburu County tumekuwa kwa serikali saizi tumeingia mwezi 3 tu. Najua hata sisi tayari watu wameanza kutuweka pressure. Wengine wanaanza kusema sijui nini na kusema nini. Tuongojeni mwezi 9. Si ndio watu wangu wa Samburu? Yeah.